Siku ya Jumapili saa 2:30 asubuhi, nenda kamtoe roho yake. Fanya kwa wakati sahihi na muda sahihi, na hayo ndo majukumu yako ya leo. Nadhani umenielewa. Sawa, nitatekeleza hili kwa muda na wakati sahihi. Yaani ni tatizo la njaa leo. Yaani mpaka sasa hivi kweli aliniambia tuwahi hapa mapema ili tukawahi mzigo. Asa mpaka jua linaanza kuchomoza yani. Huyu itakuwa kalala na demu wake. Yaani ananizingua kinoma yani. Ajui kama ananiboa yani. Kwa sama mtu nimeacha nielekea kuna harakati zangu. Kwa hiyo unarudi saa ngapi? Swala kurudi saa ngapi sijajua, ila nitarudi kwa sababu kuna mshikaji wangu anasubiria kule. Acha kununa basi na wewe. Mimi nimekwambia narudi, yaani swala kurudi usijali, mimi lazima nirudi kwa sababu kule kali yako unajua harakati nyingi. Kwa hiyo inawezekana kule nikachelewa, lakini kurudi nitarudi. Sawa. Haya, kantadia vizuri. Basi chanza. Haya, baadaye. Basi niteza. Sawa.
naona mapenzi yamenoga mpaka ulali ndani. Ni sawa unachokifanya, lakini kuwa makini na mahusiano yako, maana tumetoka kijijini kwa ajili ya kuja kutafuta maisha. Kwa hiyo jihadhari sana mahusiano yako asije akakufanya ukawa bize ukasahau kilichokuleta mjini. Na pia kingine, wanaume wa mjini ni wadanganyifu sana. Kwa hiyo unapokuwa naye jaribu kuwa naye makini sana. Yangu ni yeye tu. Natambua kuhusu hilo. Alafu chengine ninachokijua kutoka kwake, Njale mimi ananipenda sana, pia hata mimi nampenda, na siwezi kumfikiria vibaya kwa kitu chochote, kwa sababu anaonyesha uaminifu kutoka kwangu. Ananijali, ananiheshimu na ananisikiliza pia. Hivyo basi naomba usiamini moja kwa moja kuwa wanaume wote ni waongo, maana Njale wangu mimi ananiheshimu sana na ananipenda sana, na hata yeye mwenyewe pia ametoka kijijini kaja mjini kutafuta maisha. Kwa hiyo namwamini sana, tena zaidi ya sana. Sawa unachokizungumza, lakini kwangu ni wewe tu. Usije ukaona kama mimi nakuingilia sana kwenye mahusiano yako. Huo ni kama ushauri tu, kwa sababu tumekuja huku na tutarudi wote. Sawa, ondoa hofu juu ya hilo. Nimekuelewa. Ngoja niendelee. Makundi anaingia malango hapo chapu. Sasa hivi nadondoka hapo. Karibu. Wewe ni nani? Na umejua jina langu? Au ndo mshaanza kushoboka? Njale, umebakiza siku chache za kuishi hapa duniani. Kwa hivyo nakubidi utumie siku zako vizuri sana. Kama kitu chochote cha kupatia ndugu, jamaa na marafiki pia, basi wape, kwa maana kesho kutwa roho yako ni mali yangu. Unachokiongea hata sikielewi. Kwani sasa hivi Mwenyezi Mungu anaagiza watu kuambia kwamba zimebakia siku zao chache za kuishi? Hii tabia ilianza lini? Sijawahi kuona hata siku moja. Wewe ni nani? Mimi ni jini. Ambaye kazi yangu ni kutoa nafsi ambayo itaamuliwa na kitabu. Yaani inamaanisha nafsi ambayo itachaguliwa kwenye kitabu. Ulipovaa pete hiyo, ulisaini kifo chako wewe mwenyewe. Kwa hivyo fanya nilichokwambia, kwa sababu kesho kutwa saa 2 asubuhi roho yako ni mali yangu. Kwaheri.
peke yako tuseme. Mimi nimeokota tu. Sio kwa ubala nini? Unaanza kwanza kumtishatisha tu baki siku mbili tu. Wewe nani mpaka mimi baki siku mbili ujue wewe bana. Na kutupia hapo peke yako, unajua mwenyewe. Nadhani unanisikia huko.